Yaani mtu anaficha chakula nisikule mimi. Mimi nisikule chakula. Yaani ananunua chakula anaweka chini ya meza ndio nisikule. Atatua tu. Kwanza atakuja. Mimi nakula yote. Mimi ni mwanamke pumba. Yaani ndio kwa citizen kwanza. Ndio kutoka chini. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Ndio. Ah, mimi sitakula kitu yoyote. What? Ah, kwanza babe, wewe ndio ulikuwa unatafuta. Mimi ndio nilikuwa natafuta. Wewe ndio ulikuwa natafuta. Kwa nini? Kuna chakula nilikuwa nimeweka chini ya meza. Chakula gani? Kuna chakula nilikuwa nimeweka chini ya meza. Nani alikula? Ah, mimi sijakula chakula yoyote, sijui ni nani. Haujui kabisa. Mimi sijakula chakula yoyote, yani hata hii mdomo unaona nimekula chakula. Ah, mwenye amekula bahati yake mbaya. Kwa nini? Nilikuwa nimeweka hiyo chakula nimeweka dawa ndani. Hey! Haye mite mi bami. Ndio panya zikufe. Sasa mwenye amekula ni juu yake. Ulikuwa umeweka dawa ya pana? Eh. Sikule zikufe. Zikule zikufe. Hey! Chai. Okay. Chai. Uamo kone kamga koro. Ijo uamo kone kamga koro. Chukwa kike simu woni lanya. Olinanya osinoga dirimu mao.